the chase, and Kili with the cover. Maele, that's a good tackle, but it's going to be a goal for Maele. Hey, bwana, kuna wale watu ambao wanapenda sana mambo ya mipira. Tarehe 28 kuna mechi kati ya Yanga na u.s.m.Alger. Inawezekana unajiuliza mtoko wangu naenda kuupatia wapi huo mtoko? Sehemu ya kufanyia mtoko ama kwenda kufanya mtoko wako huo ili upendeze, ung'ae, ujisikie raha na hakuna vurugu za aina zozote, ni hapa hapa Gwambina Lounge. Kuna TV sio moja, kuna moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, zipo nyingi. Ni wewe tu kujiinua nyumbani kwako kuja kuangalia mpira tarehe 28. Utapata huduma zote hapa. Kuna chakula kizuri, kuna vinywaji, kuna huduma nzuri, kuna wahudumu ambao wamekaa vizuri na wana akili timamu. Hata kama utaenda uwanja wa taifa, ukitoka taifa, matembezi yako, mapumziko yako na rafiki zako uliotoka nao taifa ni Gwambina Lounge pekee. Mimi nitakuwepo, wewe je?